Adrian! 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 Mbona kila muda nakuota Adrian ndoto za ajabu hivi? Sina amani. Kwa nini sina amani? Mungu, nisaidie. Hili bwana kitu gani? Mbona kama inaanza kuniogopesha? Kuna nini? Kwa nini Adrian? Ndio. Kwa hiyo mizimu mmekubali tumpe dawa ya mkojozo? Asante sana. Haya, hizi mmekubali. Twende ndani. Sawa. Hizi ndani. Beba na pochi hapo. Baada changamka, sije ka expire dawa. Ndio hivyo expire. Tutaanzia pale tulipoishia kwenye somo letu lililopita. Ili maombi yako yajibiwe, inabidi uwe na roho ya msamaha, roho ya kusamehe, uwasamehe watu wote waliokukosea, na pia uwaombe msamaha kwa watu wote uliowakosea. Hapo ndipo unaweza kwenda kuomba toba. Na kabla ya kwenda kuomba toba, sio kwenda moja kwa moja kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu. Hapana. Angalia kwanza unayeishi naye, umuombe toba na msamaha, alafu ndo uende kwa Mwenyezi Mungu ukamuombe toba. Amen. Subiri kwanza tuambike mizimu. Mizimu, Mkolazi binti afanyiwe mkojozo. Mizimu, mizimu, Mkolazi binti afanyiwe mkojozo. Amekubali. Afadhali. Kweli? Wao una bahati sana. Wengine wanasumbuka, wanadunda, wana nyota nzuri, mambo yao yanavurugika, wanakataliwa kufanya mkojozo. Wao una bahati. Atendekeda. Mkojozo. Tunatumia kiungo cha binadamu kukuingia wewe. Kwa hiyo uwe mtulivu mizimu inapoingia. Sawa bibi. Yaani hakuna aliyefanyiwa mkojozo akabaki anakabila kuongwa au kupata madanga. Vongo ya chini inatosha. Sawa. Sasa nataka wewe unayemtizama mbele yangu, nenda fuata yule ambaye uliyemkosea. Ufuate yule ambaye
aliyekukosea umsamehe. Chukua hata simu yako ya mkononi, hebu mpigie simu kwa nia ya dhati kabisa, mwambie ndugu yangu, unisamehe, nilikukosea, unisamehe. Achia kabisa moyo, achia kabisa. Chukua simu yako tena, mpigie yule ambaye aliyekukosea, mwambie ndugu yangu, mimi nimekusamehe, kwa moyo mmoja. Jamani. Usimwambie msifika ofisi. Wajinga! Wakibabu! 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 Nakuja. Njoo. Nenda. Dawa itakusaidia hiyo, sawa? Tayari mambo yashakwenda vizuri. Wakibabu! Pepo itakufaa hiyo dawa, sawa? Wakibabu! Nakuja. Ongea na mimi vlog uweze kuisikia. Nenda. Sawa. Kibabu! Abu njoo bwana hapa. Sasa kunitibua mimi. Hivi wewe, hivi nani kakwambia ufungue ofisi hapa? Lakini huwezi kwenda kuomba toba kwa Mungu wakati umeacha huyu jirani yako ambaye ana kinyongo na wewe, ulimfanyia mabaya, bado na kinyongo na wewe, hujamwomba msamaha, ukaenda kwa Mungu kuomba toba. Haiwezi kufika kwa Mungu. Anza kuomba huyu jirani yako mliogombana naye, umuombe kwanza msamaha, msameane vizuri, ndipo hapo Mwenyezi Mungu maombi yako yatafika kwake na utafanyikiwa unachokiomba. Amen. Haya mafunzo yameniingia sana akilini, mume wangu. Unaonaje tukiyafuatisha? Ni kweli mke wangu. Wewe nishakwambia sasa mapema mimi kama ni mwenyewe nikiwa sipo usifungue ofisi. Nani kakwambia ufungue ofisi? Sikisi nyoro. Nilikuwa naweka sawa tu, maana nilikuwa najua unakaribia kujo. Kwani nilikuwa tunafanya kazi sinyorito? Hata kama sijakuwa nafanya kazi, nikwambia mimi mwenyewe nikiwa sipo, usitoe vifaa nje. Kilichofanya utoe vifaa nje kitu gani? Sawa, nisamee sinyorito. Sitarudi tena. Vipi kuhusu afya yako? Naendeleaje kipenzi? Usiniulize maswala ya kijinga mimi bwana. Mimi ushanitibua na niuliza maswala yasiyo na msingi hapa. Yaani ukiamua vitu wewe si kwa nini unatengua? Mimi nikitengeneza kitu unatengua kwa sababu gani lakini? Unakuwa kama una akili. Mtu mzee ana akili yako timamu unafanya vitu vya kijinga. Mwangalia sura yake ilikuwa mbaya. Kama kiatu. Hili somo la huyu mtumishi wa leo, mbona kama linilenga mimi? Naweza nikaanza nalo ili linisaidie nipate amani ya moyo. Ni kweli najua kabisa kuna watu nimewakosea na sikuwahi kuomba msamaha. Halo, Dorina. Hello. Dorina, najua umenikosea sana kwa kutembea na mume wangu. Lakini nimekupigia simu ili nikwambie tu kwamba mimi nimekusamehe na wala sina kinyongo chochote na wewe. Ila tu kuanzia leo na kuomba sana utambue kwamba Ronald ni mume wangu. Sijui umenielewa? Sawa. Mtu mwingine ambaye alinikosea na hajaniomba msamaha ni Naomi. Alinikosea sana kunifananisha na Alice. So bora na yeye nimpigie simu ili tumalize kabisa hili jambo. Ni kweli.
tulikuwa tunamwongelea Naomi hapa, naona naye anapiga. Maajabu haya. Halo? Hey, Rita. Halo. Mpenzi uko wapi? Sister. Nipe ya baridi hapa. Hapa. Sawa. Ya baridi? This time niko Marina Hotel hapa. Mpenzi, Marina Hotel? Si ndio hotel ambayo wanakaga matajiri tupu? Yes, of course, niko hapa. Mpenzi, mbona sasa hujaniambia kwamba unaenda huko? Au uko na mwanamke mwingine? Sikuzani. Unajua sikuzani, mimi si focus kabisa na wanawake. Kichwa changu, akili yangu, mawazo yapo kwa ajili ya future ya nchi hii. Na hapa nipo na kikao na gavana wa benki kuu. Ana vitu vyake vinamsumbua, kwa hiyo ameniita hapa namalizana naye. Sawa, sasa mimi nipo hapa kwa wakala. Ndio nilikuwa nataka nikutumie hela. Hapa mkononi nina 120,000. Sasa nikasema nisikutumie bila kukwambia kwanza. Umesema una 120,000? Okay. Mbona kwa leo kama itashindikana? Itashindikana? Kivipi? Tangu ulipomleta yule msichana ambaye ulifananishwa naye pale ofisini kwa baba, niliambiwa kweli kila kitu kuhusiana yule msichana, kwamba kweli mmefanana. Lakini kwa bahati mbaya sikukurudia kwa ajili ya kuomba msamaha. Nafahamu kwamba nimevuruga ndoa yako. Kwa hiyo naomba unisamehe sana Rita. Usijali Naomi, mimi nimeshakusamehe. Asante. Nakupenda sana ndugu yangu. Nakupenda pia Naomi. Muda mbovu sana. Yaani sidhani kama Keshia atakuwa ofisini pale. Nisikilize mpenzi wangu Michael tajiri. Wewe unajua kabisa mimi hela ninavyoipata. Kwa nini nilikuwa naomba uniangalizie, maana kukaa na hela mkononi tutatumia tu kwenye matumizi mengine. Sasa hapa ngoja nimcheki kama Keshia wangu atakuwepo ofisini pale. Itakuwa sawa, lakini kama hatakuwepo, utakuwa na bahati mbaya sana siku ya leo. Sikiza nikwambie tajiri. Naomba basi muangalizie atakuwepo. Hii hela unajua kubaki nayo mkononi Michael sio vizuri. Atakuwepo tu. Naomba niangalizie. Okay. Ngoja nimpigie. Sawa. Udugu. Sikuzani ujue akili yana 120,000. Sasa mimi sikuzani. Sasa nampa kama dakika 2 tu Farao. Kaisha. Siku. Tuendelee mke wangu. Kwa upande wangu mimi nahisi kwa watu ambao wao wamenikosea, nimeshamalizana nao wote. Labda tu sasa kwa watu ambao mimi niliwakosea, kwa sababu nilimkosea sana Alice. Alice? Shemeji samahani. No, bila shaka kuwa huru
niulize unachojisikia. Sijamuona Rita muda mrefu. Rita yuko wapi? Yaani unasema Alice huyu ambaye uliofanana naye? Kwani umemkosea nini? Wakati wewe ulisema yeye na mpenzi wake ndio ambao walionileta hapa nyumbani nikiwa nimelewa. Na ninachokumbuka mimi, mbona hawajakuongelea kibaya chochote kile? Sasa mbona apigi? Udugu nawe si usubiri atapiga. Jamani, udugu, zege alilali hili. Isije katokea muuni huko akatukwalapua tukabaki macho meupe. Hebu mpigie. Sapa huyu inabidi nimlie pose kwanza. Ili asinione mimi ninashobona hela yake. Yaani huyu hapa natulia, yani kama sina habari. Apokei. Ni matatizo tu ya kibinadamu, yani sio big deal kihivyo. Kwa hiyo mtu mwenyewe hata hajui kama mimi nimemkosea. Kwa hiyo mimi nitamwomba tu Mungu msamaha. Kosa gani hilo mke wangu mpaka unashindwa kumpigia simu kumwomba msamaha? Yeye mwenyewe hata hajui kama mimi nimemkosea. Kwa hiyo mimi nitamwomba tu Mungu msamaha. Anyway, hayo ni mambo yenu ya kike. Mimi nimeshamaliza kwa watu ambao ninawajua. Sijajua sasa wewe upendo wako mmeo. Mimi kwa niliyemkosea ni wewe mke wangu. Na pia nilishakuomba msamaha na imani kabisa umenisamehe. Ndio mwanangu. Kwa upande wangu mimi, mtu wa kwanza ambaye alikosea ni Adrian. Lakini ndugu, mimi nina wazo. Hivi unaonaje hizi hela ambazo tunapeana tu hivi kiolela? Kwa nini tusiandikishane? Hizi ni hela udugu, tunacheza na hela hapa. Hiyo 120 udugu. Sada, nimeshakwambia huyu mtu mwenyewe Michael ametufanya kutusaidia kiupendeleo kabisa, kwa sababu mimi na Michael ni wapenzi. Haya, wewe unataka tena tuanze kumsumbua eti yote tuandikishane. Wewe unaleta mapepe? Unaleta mapepe Sada Tunafanya kusaidia kama vipi hela zako chukua. Udugu hapana. Niache bwana. Udugu, sasa mbona unaona mind vitu vidogo vidogo? Sasa vidogo? Unaona viona vidogo hivi? Basi nisamee udugu, yaishe. Mimi nimetoa kama wazo tu. Mbona wewe unipingi udugu? Cha kwanza kabisa kutembea na wewe mke wangu. Cha pili kunifanyia figisu, kufoji saini yangu. Lakini bado anaendelea kuniroga. Lakini Ronald, kwani usingeachana na hili swala la kwamba anakuroga? Hivi kweli mume wangu, wewe na usomi wote uliokuwa nao, uone kama hizo ni imani za hovyo? Mimi ningeomba tu tuendelee na mambo mengine. Ili swala la kwamba anakuroga tungeachana nalo tu. Wewe ni msomi. Anyway, subiri kwanza, mimi sishiki kwanza hela yako. Nimeshakwambia hii hela tunapoenda kuweka kwenye account nafasi ziko chache. Yaani sisi ndo tumependelewa, lakini wewe unaleta mapepe yako. Kwa nini uniamini? Haya basi udugu. Shika basi. Vitu vingine bwana, wewe unafikiria kabla ya kuongea. Wewe unafikiria. Ronald anataka nini? Kwa nini anipigie? Halo? Halo ndugu yangu Ronald. Niambie hata. Habari yako? Salama kabisa, niambie ndugu yangu. Nimekupigia simu. Lengo kubwa ni kukueleza pale ambapo uliponikosea. Cha kwanza ni wewe kutembea na mke wangu. Cha pili ni kunifanyia figisu mbalimbali kazini. Na sasa hivi
Bado unaniroga. Tunasaidiwa. Samee udugu. Ngoja niendelee kumpigia kwanza. Pigie mwashoga yangu. Naita. Tajiri. Huyu ana moto huyu. Hapa ngoja nimseti tena. Huyu namseti tena hii mara pili. Hapa sipokei. Mbona apokei jamani? Udugu na wewe tatizo na haraka. Sio subiri atapiga tu. Usompenda kaja au chomoki leo usompenda kaja we cheche kulicheche. Ronald. Unacheka nini? Mimi najua mganga wako amekwambia kuwa nimekuloga. Najua na nilikwambia kwa mganga wako yuko vizuri kwenye ramli. Kunichungulia tu yuko vizuri sana. Lakini kwenye kazi mganga wako hayupo. Ana kitu, yani mganga wako ni sifuri. Sasa saizi ushaanza kunielewa Wewe endelea kukaa kwenye ramli na kunichungulia. Nisikilize nikwambie ndugu yangu Ronald. Wakati ule ulihisi umeniwini. Na bila kuficha wala kupepesa nataka nikupe live ndugu yangu. Safari mimi nakuroga. Yaani hautoki, nakwambia ukweli mimi nakuroga. Yaani nakuroga, tena nakuroga, yani kama